Simama we. Yes. Look, angalia huko. Ume dress smart sana. Nikatai kafupi. Mindako. Umejaribu. You are, umejaribu sana. Nivide teka. Ifugagu hivi. Uchane kuoneshi vile nafugagu. Ulifugiwa na nani? Babangu. Eh? Babangu. Babako. Kuja. Unavaa saizi gapi? Suruali ya nini? Iyo. Bati 4. Ayuna yame kufugia jui. Ni baba yako? Ifugagu yukafupi sana. Sikuizi unafuga hivi. Naona hivi. Mana? Unafanya hapa hivi. Mana? Hivi. Naona? Unakuja hapa hivi. Naona? Kuja hapa hivi, unaona? Unaona? Hapa tano, ukiweka hapo takura, hapa tano. Si unaona? Umeshika hivi, hivi. Hii, unapitishia hapa, alafu unaikuja hivi, sawa? Unaona? Alafu hii unaileta hapa, unairetea hapa, unairetea hapa. Sawa, unashika hivi, unafuta hivi, unaona? Ya, hii ni nzuri sasa. Hii. Baba yako ndio alikufugia? Ujui kufunga? Mimi sijui. Eh? Ujui kufunga. Ujui kufunga? Hapana. Baba yako yuko wapi? Nyumbani. Unakaa nao hivyo? Umetoka wapi? Kisi. Nomo Kisi? Yeah. Ulikutoka wapi leo? Natoka Kitengera. Oh, ulifugiwa unakaa nao huko? Yeah. Hata hivi hatu ni kubwa. Unafaa na bagapi? Nine. Na mga? Nine. Oh, ni mugu kubwa. Yeah, this is very good. Sasa hii wakati unaogea, unafuga kifugo moja. Hata ni ya kifugo moja. Weka mkono hivi. Weka hapo hivi. Hivyo. Usismaili sana, utaharibu suti. Kanyi yuko wapi? Nitakupatia pesa ulete. Unavaa size gani? Suti. Suti. Hey. Juu ni 34. Hey. Hapa ni 34. Na urefu? Urefu si juu basi. Wapi nani ule kobia? Kobia yuko? Ule fundi wa guo? Kuja. Tuko na mafundi hapa, tuko na makanika hapa. Wale mko na Kuja. Ama umupime izine zene. Kuja. Na siku hizi umewacha Asha, si umetajirika uka. Si ulikuwa Asha? Ukawacha? Sija kuona kwa Asha. Sasa huyu ni kama uko na futi. Mafuti hawakuwa si futi. Iko? Iko? Lete. Gai. Hawakosagi futi. Hawakosa. Hata huko. Ukiona anakuangalia, anakupima. Huyu ni kama 70, huyu ni kama se. Kama wewe wakialie, anakupima, anaona huyu ni kama 200. Kuja pima huyo. Ati hii ni kanisa gani? Hii ndio kanisa yetu sisi. Sisi kanisa yetu iko hivyo.
Weda ile unataka, sisi tunataka hiyo ya mafudi, wako na futi. Mafudi. Maana hata tukaenda mapema saa hizi, utaenda tu kukaa kwa TV. Yeah? Kuona matakataka. Heli utoke hapa umechoka, uende ukaenda kidogo ulale, uamke uende kazini. Mugusi. Yangu mimi yes kumtosha huyu. Mimi niko 40. Zinanikataa sasa. Si nikuja nazo niuze Jumapili suti. Kama pesa gapi moja? Si ndauza bei ya kufagia. Eh? Hawa si nunua bei kali hawa. Utauza tu bei ya kufagia. Suti ya 40,000, 30,000, 25,000. Niuze kama gapi? Wewe yangu yawezi kukutosha. Mimi na wewe mimi si mnene. Mimi ni mnene kuliko wewe, ni mrefu. 38. Ai, mimi ni 40 cup. Niko 40 something. Pima urefu. Mkono toa sasa, mkono. Ataenda kuisha kisa ni baba yangu aliniambia niweke mkono. Hiyo ako nayo ni sawa. Hiyo si iko kubwa, hiyo ni ameweka sana. Utapugusa moja ndio ikalie kiatu tu. Kama hii yangu hivi. Mimi ako 40 waist. High waist ama hiyo hiyo ni ngapi? 31. Hii ni sawa. Hebu pima ni gani? No. No, sema hii shoulder ndio ujue ni size gani. Kwa hivyo ananua size gani? 40. That 40. Utanunua size 40 upelekee huyu amtegeneze. Si umeandika hiyo? Eh, na shati. Basi fanya hivi, anunulie.